Yawa, kumbe wewe iko hapo nyuma yangu na inachungulia. Niko hapa yao. Mimi nasanga. Mimi nimekunya hii inaitwa kumi kumi. We hapa naona mimi macho yangu venye ambapo imepanuka. Angalia. Angalia. Hata sisi mama na mguu moja mimi itaanguka. Angalia venye wewe inacheka mimi ati wewe nadhani wewe iko soba. Mimi niko soba.